لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يذلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله محمدٍ صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد يقول تبارك وتعالى: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذن في الناس بالحج اتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أراد الحج فليعجل فإنه قد يمرض المريض وتذل الضالة وتعرض الحاجة موضوع اللو بانجي فنزو عليه نمفونزو نمزنغتيو عمباين ايباتكانا الحج الحج دروس وعبر yale mafunzo na mazingatio ambayo inayepatikana katika ibada ya hija na tutakuja kuona hapa ndugu mwislamu nafasi ya mwislamu kuingia peponi katika ibada ya haji ni kubwa sana kuliko sehemu ingine yote kwa mtu mwenye kufahamu na akatekeleza masharti yake na akafanya anavyotakana kufanywa basi nafasi ya kuingia peponi katika ibada ya haji ni kubwa sana kuliko sehemu yingine yote tutakuja kuyaona hapa na hii manda ni refu lakini inshallah kadri ya uwezo nitajitahidi kadri ya uwezo kuyafinya ili tuweze kufikia katika malengo kuonesha umuhimu wa ibada hii jambo la kwanza ndani ya qurani hakuna surati salah ndani ya qurani hakuna surati zaka ndani ya qurani hakuna surati saam ndani ya qurani hakuna surati lshahada ndani ya qurani hakuna surati ljihad lakini ndani ya quran kuna surati Hajj kuonesha uzito wa ibada hii mungu ameipa sura nzima inaitwa kwa jina ya ibada yenyewe na hii sura ndugu mwislamu surat hajj ambaye ina aya 7 imebeba mambo ndani yake na ndo sura ya pekee ambaye ina sijda ya kusujudu mara mbili ndani ya qurani hakuna sura ambaye ina sijda y titilawa mara mbili isipokuwa surati hajj jambo la ajabu hii sura utashangaa vile mwenyezi mungu alivyoiweka ndani ya quran kabla ya surati hajj ان سورة الأنبياء قبلة سوره الالبيا ان ننزل ام باينا ايام يمويا كم ناني سوره الالبيا كيشاينا يفاطياني سوره الحج باى سوره الحج ان سورة المؤمنون ام باينا ايام يمويا كم كيشا باى سوره المؤمنون ان سورة النور ام باى دا ايا ستينا تاتو كيشا باى سوره النور inakuja surati lfuran wanasema wanazuoni ni kana kwamba ile kazi ambaye manabii walikuja kuwahimiza watu wapate kuyafanya ni ibada ya haji ili wawe waumini ndo unaona imekuja surati al-Anbiya alafu imekuja surati al-Hajj alafu ndo surati al-Mu'minun maana yake watu hawato kuwa waumini mpaka waitekeleze wa ibada ya haji alafu baada ya kuwa waumini wataipata nuru ya mwenyezi mungu ndio inakuja surati nur baada ya kuipata nuru ya mungu ndio wataipata alfurqan upambanuzi mwenyezi Subhanahu wa wataala atapata kuwajulisha yaliokuwa sawa ni gani na isiyokuwa sawa ni gani na yote haya ni katika hikma ya Mungu Subhanahu wa taala ndani ya quran na hii sura kila mmoja wetu akitoka hapa inshallah ukifika nyumbani eh? nenda kafungue tafsiri ya surati hajj uangalie mwenyezi mungu anajaribu kuwaeleza nini waja wake ndani ya hii sura hii sura imebeba mambo waislam labda niwaelezeni mfano mmoja tu sura hii surat hajj aya nambari moja mnyezi mungu anasema hivi Audhu billahi rajim mwenyezi mungu anasema يا ايها الناس اتقوا ربكم ان زلزله الساعه شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعه عما ارضعت وتذع كل ذات حمل حملها watara nasa sukara wmahum bisukara wlakin adhab llhi shadid hii ni aya nambari moja katika surati lhaji mnyezimungu anawambia binadamu enyi watu nyie mwogopeni mungu hakika vishindo Yasiku ya siku ya kiyama ni siku kubwa sana siku ambaye utamwona mwanamke mja mzito atazaa na mwanamke mwenye kumnyonyesha mtoto wake atamtupa mtoto wake na utawaona watu ni walevi hali ya kuwa si walevi bali ni adhabu ya mnyezimngu Subhanahu wa taala ambaye ndiyo kali na mengi mengineo ndani ya sura hii ambaye inakuhusu wewe na mimi toka mwanzo wa uhai wetu mpaka mwisho wa dunia na mwisho wetu na namna uislamu utakavyokwenda na mwisho wake itakuwaje na vita ambayo uislamu utapigwa yote inapatikana ndani ya surati lhaji napata kujua ndugu mwislamu hakuna ibada ambaye mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja kwamba mtu yeyote anayetekeleza inavyotakikana kutekelezwa malipo yake ni pepo isipokuwa ibada ya haji mtume hajawahi kusema kwamba wewe ukiswali swala tano utalipwa pepo hajasema hivyo bali swala uloiswali wewe itategemea namna ulivyoswali malipo yako itategemea ikhlasi yako na hushuu yako na kutekeleza zile arkan zake na eh, mambo ambayo inaipatikana ndani ya swala Ndio unaona mtu asm anataja anasema tunaswali nyuma imamu mmoja mfano katika msikiti mmoja lakini tunapotoka hapa kila mmoja anaandikiwa pointi yake kila mmoja anaandikiwa m yake kuna watu ambao tunaswali nao katika msikiti mmoja nyuma ya imamu mmoja katika jamaa moja na wanapotoka wanatoka na alama tisa ju wengine wanatoka na alamanan juu ya kumi wengine alama tano juu ya kumi wengine alama nn wengine alama tatu wengine alama mbili wengi na kuna watu tunaswali nao nyuma ya imamu mmoja katika msikiti mmoja na swala inapomalizika wanatoka na ziro Zero out of Wewe unamuona mtu yuko ndani ya swala kumbe hayuko ndani ya swala yumo katika biashara zake katika dunia yake katika shahawa zake mpaka inapotolewa salamu ndo anashtuka kumbe nilikuwa ndani ya swala umefahamu ile ile zaka unayetoa wewe kiwango ulichotoa sadaa ndo utalipwa tena kila ukikhalisisha ndo malipo yatakuwa kubwa zaidi yatakwenda mpaka sabin mia saba elfu saba Laki saba, milioni saba na kuendelea. ukifunga saum iwe ni saumu ya sunna au saumu ya ramadhan mungu ndo anayejua atakulipa nini menyezingu anasema katika hadith udsi asaumu lii wa ana ajzi bihi saumu ni yangu mimi na mimi menyezimgu taala ndo ambaye ntakailipia maana yake malipo ya saumu yako muumba wako amekufichia wewe itakuwa ni malipo aina gani hiyo haijulikani lakini ibada ya haji mtume anasema kwamba sallallahu alayhi wasallam alhaju lmabrur laisa lahu ljazau illa ljanna hija ambayo haina doa hija iliyokamilika haina malipo mengine isipokuwa pepo sasa ibada ambayo inakupatia pepo ndugu mwislamu wee unajivutavuta kitu gani kuna baadhi ya watu leo mwenyezi mungu amewapa uwezo wa mali na afya za mwili lakini mpaka leo hawajaona umuhimu wa kwenda kufanya ibada ya haji anaona labda nikienda kufanya ibada ya hija biashara yangu itaanguka anaona labda bado yeye ni mdogo ya bado ni kijana anangojea mpaka afike uzeeni na hiyo uzee hajui kama atafika wallahi kuna kijana mmoja ambaye tunaishi naye mtaani anaendesha prado ambaye gharama yake ni milioni nane bei yake hiyo prado milioni tano samani inauzwa milioni tano unamuuliza bwana ushawahi kwenda kufanya ibada ya haji sijawahi kwenda. Kwa nini anasema bado bwana mambo ni mengi Tuna nawamb tunakwenda mbio tunakimbia mengih na uaenda Namwambia kwa nini usiuze hii gari yako milioni tano ukanunua gari nyingine milioni mbil milioni tatu wewe na familia yako mkaenda kufanya ibada ya haji. hii gari ni kitu unaimiliki leo mambo ya kesho hujui kuna ndugu yetu mmoja anaishi kwenye mtaa wa mabanda katika mtaa mmoja hapa nairobi alirithi ploti nne kutoka kwa wazazi wake na jambo la ajabu wazazi wake walipofariki alikuwa na mandugu wengine wawili au mwandugu wawili pia wakafa akabakia peke yake amerithi ploti nne leo ni miaka nane toka amerithi tunamuuliza ushawai kwenda kufanya ibada ya haji anasema hapa sijawahi bwana nitakwenda vipi hizi nyumba zinataka kusimamiwa wapangaji wenyewe wanalipa kwa tabu na inataka kufanyiwa ripea naina mambo mengi ambayo intakana kufanywa hizi nyumba nikamuuliza hii nyumba moja ukiiuza wewe unaweza kuuza pesa ngapi akasema nikiuza hii nyumba moja naweza nikapata milioni st ya kenya sasa kwa nini usiuze nyumba moja hii ukabakia na nyumba tatu wewe na familia yako mkaenda kufanya ibada ya haji na bado pesa ingine itabakia utazifanyia ripea hizi nyumba zingine ambayo imebakia wale ambao waliojenga hizi nyumba waliziacha walonunua kwao wakaziacha walorithi wakaacha mababu zako waliziacha na wazazi wako wameiacha wewe ndo nafikiri utaishi nazo milele sasa kwa nini usiyatumie wewe kujenga nayo akhira yako watu wanachukua nafasi za juu peponi wewe uko wapi anafikiri utaishi milele juu mambo haya leo kuna baadhi ya wa waislamu wallahi mungu amewapa wa uwezo wa mali na afya lakini mpaka leo hawajaona umuhimu wa kwenda kufanya ibada ya haji Ndio mtume akasema katika hadithi ambaye Al-Albani katika silsila tuna hadithi sahiha mtume anasema man arada al-hajj falyu'ajjal mtu yoyote ambaye ametia azma na ana uwezo wa kwenda kufanya ibada ya haji afanye haraka sana kabla mambo matatu haijamfika jambo la kwanza fainnahu kad yamradhu lmaridh mtume anasema wenda mgonjwa akawa mgonjwa katika maneno mazito ambayo mtume amewahi kutoa katika uhai wake ni hiyi hadithi vipi mgonjwa anakuwa mgonjwa je mwenyewe ni mgonjwa tena vipi mtume anasema atakuwa mgonjwa wanatafsiri wanazuoni wanasema mgonjwa kuwa mgonjwa maana yake ni kwamba sisi sote hapa ni wagonjwa sisi sote ni wagonjwa we unajiona unatembea unaishi unakwenda unarudi unapanda unashuka unakula unalala lakini kinachoendelea ndani ya mwili wako ndani wewe hujui yule ambaye anayejua angalau ni yule aliokwenda amefanyiwa al, vipimo akafanyiwa medical akaenda hospitalini akafanyiwa E, e, test za mri na ultrasound na e, e, eco na x-ray akapimwa vipimo vyote daktari akamwambia wewe una maradhi fulani lakini mimi na wewe ambaye hatuja kwenda kufanyiwa vipimo katika miili yetu natembea, we unatembea unajiona ni mzima tu lakini kinachoendelea ndani ya mwili humo ndani eh? ni time bomb weuna habari Sheikh. wangapi tuliswali nao katika msikiti salat lisha wakaaga ilipofika alfajiri unaambiwa huyu jamaa alikufia kitandani malaka al-maut alikuwa anamgojea kitandani sasa wewe bado unaaminisha tu utaendelea kuishi utakuwepo tu Ndio hapa mtume anataja miongoni mwa hadithi anasema eh, hakuna ibada islam anapoitekeleza malipo yake ni janna isipokuwa ibada ya haji napata kujua ni mwislamu haji ni miongoni mwa ibada tatu ziko nne kwa jumla lakini katika hadithi moja mtume ametaja ibada tatu kisha na moja akataja kando hii ibada ya haji ni miongoni mwa ibada tatu ambaye mwislamu akizitekeleza ama akitekeleza mojawapo anarudi kama alivyozaliwa mweupe kabisa hana hata doa moja ya madhambi hadithi himo ndani ya sahih muslim kuna bwana mmoja akiitwa amr ibn al-as huyu amr kabla hajasilimu alikuwa ni adui mkubwa sana wa uislamu na akimpiga mtume vita na akiwapiga masahaba na uislamu kwa ujumla hata masahaba walipohamia habash walipokwenda ethiopia makuraish walimtuma al-As aende kwa rafiki yake mfalme najashi ethiopia aende akatie fitina huko waislamu wauawe ama watiwe ndani na al-As alikwenda mpaka ethiopia akabeba baadhi ya mazawadi madhahabu ma, wanyama nafaka kwenda kuongana huko waislamu wateswe almuhimu miaka ilivyopita huyu amr bnlas alikuja kaslimu. sasa aliposilimu ile mawazo ya mabaya na kumbukumbu kumbu ya mabaya ambayo alikuwa akiwafanyia waislamu na uislamu wa ikawa inamwijia katika akili yake akawa nakumbuka yale mambo ambayo aliwafanyia masahaba basi akaanza kulia tu analia tu anashindwa kula anashindwa kulala masababu anamuuliza ya amri nini unalia ovyo ovyo namna hii anasema anasemaana mimi nitakuwa na sura gani mbele ya mtume ssalam baada ya kumfanyia yote ambayo nilimfanyia mimi nitakuwa na sura gani mbele ya bin Abi Talib kiongozi wa msafara wa habash nitakuwa na sura gani mbele yake nitakuwa na sura gani mbele ya Abu Bakar Siddiq basi mtume akapata habari toka amri bnlas amesilimu ameshindwa kulala ameshindwa kula analia tu mtume akatoa amri al-As aletwe mbele yake al-As akaletwa mbele ya mtume huko analia na anasemeka namna hii ndo mtume akamwambia maneno matatu haya katika sahih muslim mtume anasema akamwambia ya amr ama alimta al-Islam yahdimu ma kana qablahu ewe amr we hujui kwamba mtu anaposilimu uislamu inafuta madhambi yote ambayo mtu alikuwa nayafanya kabla jasilimu unapomwona mtu anasilimu hapa anapiga shahada eh. basi huyu mtu amerudi kama alivyozaliwa mweupe kabisa hana hata doa moja ya madhambi kisha mtume akamwambia wa ana lhijra tahdimu ma kanat qablaha na ibada ya hijra hijra kama vile masahaba walivyohamamaka kwenda madina mtu anahama na mali yake na dini yake hijra inafuta madhambi yote ambayo mtu alikuwa anayafanya kabla aja kwenda hijra kisha ndio mtume akamwambia amr wa anna alhajj yahdimu ma kana qablahu na ibada ya hajj inafuta madhambi yote yote ambaye mtu alikuwa anayafanya kabla hajakwenda kwenda kufanya ibada ya haji ndo mtume akasema sallallahu aleihi wasallam man hajja haja yrfuthwalam yafsuk rajaa kayaumi waladathu ummu mtu yote ambaye atakaye kwenda kufanya ibada ya hija na hakumwingia mke wake unajua mmoja katika mambo ambayo inatengua hija ya mtu ni mtu kustarehe na mke wake wa halali ameandamana na mke wake wahalali katika ibada ya haji akastarehe naye hija yake imebatilika na kafara yake ni kuchinja ngamia na itabidi tena mwakani mwaka ujao mungu akimpa uwezo arudi tena akafanya hija mara nyingine sasa mtume anasema man haja yarfuth hakumwingia mke wake walam yafsuk hakufanya jambo lolote ambaye ni kinyume na sheria machafu yoyote ambaye ni kinyume na sheria hija ikimalizika anarudi nyumbani kama ambaye ndo amezaliwa na mama yake rajaa ka yaumi waladatu ummu ndio mwanzo ameanza kuzaliwa mweupe kabisa zaidi ya maziwa hana hata doa moja ya madhambi katika mwili wake ndio unaona ndumwislamu ibada za haj ibada ya haji inarekebisha maisha ya watu kwa wale ambao wanaofanya navyotakana kufanywa wavai tumewahi kuwaona watu wengi katika mji wetu hii ya nairobi hija imebadilisha maisha yao walikuwa kabla ya kwenda haji walikuwa ni watu waovu wanajulikana sifa yao ni mbaya wana uraibu kadha wa kadha wana matendo kadha wa kadha lakini walipokwenda haji wamerudi leo watu wanawapigia mfano wao watu wanawapigia mfano na amana za watu kuna mmoja ambayo tunamjua hapa nairobi amana za watu wanampa ndo ambaye anawashikia hija imebadilisha maisha ya watu lakini kuna baadhi ya watu wanakwenda kufanya ibada ya haji kiolelaolela olela tu ovyo tu anakwenda akirudi tabia yake inakuwa mbaya zaidi kuliko alivyokuwa hajakwenda kwenda kwa sababu hakuisomea ibada hii hakufanya navyotakana kufanywa hakutekeleza masharti yake ye ya, anakwenda basi onekane ana mimi nakwenda tu ndio unaona kuna baadhi ya watu wanakwenda kufanya ibada ya hija akirudi katika majina yake anaongeza jina moja sasa hivi anaitwa Abu abubakar tafawa balewa lakini njoo mwangalia alhaji huyu zake, na tabia zake ni sawasawa na mbingu na ardhi kwanza mtu kujiita alhaji si katika sunna uliwahi kumwona mtume anajiita alhaji kwa sababu ya kwenda hijja alhaji muhammad ama alhaji abubakar siddiq hakuna hiyo leo watu wamewavumbua majina haya baada ya kutoka haji ili kujifakhiri mbele ya watu maana yake ntaka kuwaonesha watu mimi si mtu wa kawaida mimi ni mtu nimekwenda hija bwana tena ukimwita kwa jina yake anakasirika ukimwita tu muhammad anakasirika lakini muite haji haji basi umempa furaha kubwa sana lakini njo angalia mwenendo wake na tabia zake wewe mwenyewe utashangaa mpaka watu wanauliza jamani hija ndio inamfanya mtu kuwa hivi ni kwa sababu hakuisomea ile ibada kabla ya kwenda hakutekeleza masharti yake hakuifanya inavyotakana kufanywa amekwenda basi ili ipate kuonekana kwamba amekwenda lakini ndugu mwislam tupate kujua ibada hii ibada ya haji kama tulivyotaja pale mwanzo nafasi ya mwislamu kuingia peponi katika ibada ya haji ni kubwa sana kuliko sehemu ingine yote kwa mtu mwenye kutekeleza masharti yake na kufata yale ambayo yanatakana kufatwa nafasi yake ni kubwa sana na kila kipengele unachokwenda wewe kuna durusun waibar kuna mazingatio kuna mafunzo na mazingatio mambo ya kutia akilini na mafunzo maalum ambayo unafaa kuyatumia katika maisha yako kila kipengele toka mwanzo unapovaa ile ihram we mwanamme unavaa tauli mbili unavaa tauli mbili kama tauli moja unavaa chini unafunga kama tauli na moja unavaa kwenye mabega yako hata vesti ya ndani na chupi ya ndani we mwanamme uruhusiwi kuvaa mwanamke anavaa hijabu yake kawaida lakini ili vazi kama walivyotaja wanazuoni miongoni mwao shekh luthaimin rahimahullah anasema ivazi ukiivaa wewe ina hikma tatu ina hikma tatu ndani yake jambo la kwanza inamkumbusha mwislamu sanda yake siku ambayo utakapofariki utavishwa vazi kama hili mtu anasema vazi iliyokuwa bora kwa mwislamu ni yule vazi iliokuwa bora kwa mwislamu ni vazi nyeupe kisha akasema wakaffinu wakafinu fihi mautakum na hiyo vazi nyeupe ndo mkafini naye maiti yenu anapofariki sasa inamkumbusha mtu sanda yake bana mimi nikifa hali yangu itakuwa hivi na mimi ukifa ukiwa unahirimia kule makka unazikwa naye na siku ya kiyama, utafufuliwa nayo mtume muhammad wasallam anasema katika hadithi ambayo ni sahih man mata muhriman buitha yauma lqiamati mulabian mtu yoyote ambaye atakayefariki huku amekwenda kuhirimia makkah amefariki na amevaa hramu yake siku ya kiama atafuliwa kutoka ya kaburi huku anapiga talbia talbia maana yake anatoka ya kaburi siku ya kiyama akimwambia mwenyezi mungu labikllahumma lbk labik la sharika lak labaik inna lhamda wnimat lka wlmulk la sharika lak anatoka nania kaburi siku ya kiyama huku anapiga talbia <coughs> na inaokumbusha binadamu vile vile ivazi kwamba watu wote ni sawa mbele ya mungu mtume saaw salma anasema annasu sawasiyatn kaasnimat lmusht madamu linsan binadamu wote ni sawa mbele ya mungu kama mfano wa, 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 wa meno ya kichana madamu wenye binadamu watu wote wanavaa vazi aina hii hakuna kwamba huyu ni mfalme wa dunia ana vazi lake maalum katika siku ya haji huyu ni rais wa nchi huyu ni kiongozi huyu ni tajiri huyu ni maskini huyu ni fukara wote wanavaa vazi aina moja kuwaonesha watu wote ni sawa mbele ya mungu ilo aliyokuwa mbora ni yule ambaye ni mchaji mungu mtume anasema la fadhla la larabi lilami wala lajamii la lilarabi illa bitaqwa inna akramakum inda allahi atqakum mwarabu si mbora kuliko asiyekuwa mwarabu na asiyekuwa mwarabu si mbora kuliko mwarabu hakika yule ambaye ni mbora mbele ya mungu ni yule ambaye ni mchaji mungu mtu asija labda kwa sababu ya nchi yake kwa sababu ya rangi yake kwa sababu ya kibila yake labda ndio mbora kuliko wengine si chochote hicho ubora wa mtu mbele ya mungu ni uchaji mungu na vile vile hii vazi inawakumbusha waislamu hasatan siku ya arafa wakiwa wamesimama katika uwanja wa arafa wamevaa vazi aina moja wamesimama watu zaidi ya mamilioni katika uwanja wa arafa inawakumbusha siku ya kiama ambayo ni siku ya mahshar watu watakapofufuliwa watasimamishwa katika uwanja wakiwa uchi kama walivyozaliwa sasa kila kipengele unachokwenda wewe kuna mafunzo ambayo unapata nani yako kwa mtu ambaye anayefahamu na utapata mafunzo makubwa sana ambayo utakuja kuitumia katika maisha yako hii si safari ya kawaida ambayo umewahi kusafiri wewe ndo safari ambaye mmoja wetu hajawahi kusafiri safari kama hiyo na lao unapewa nafasi kama hii basi wallahi umepewa nafasi kubwa sana ndio unaona kuna baadhi yetu hawajawahi wa kwenda kufanya ibada ya haji wakiulizwa na kuambia bwana mimi sijaitwa bado kwa sababu waislamu wanaamini hauwezi kwenda kufanya ibada ya hija mpaka uitwe sasa vipi mwislamu anajua kwamba ameitwa tafsiri wanazua wanasema kuitwa kwa mwislamu kwenda kufanya ibada ya haji ni pindi anapopata uwezo wa mali na afya unayo mali unayo afya usingojee tena uoteshwe ndoto za ajabuajabu ajabu. au ukaona moyo mzito au mwepesi wewe funga safari uende hii ndio maana ya kuitwa no maana watu wakifika kule wanamwambia Allahumma labaik. Mwenyezi labaik, Mungu meniita nimekuitika nimekuja yake nimekuitika nimekuja Ndio watu wanaamini uwezi kwenda mpaka uitwe kwa hivyo kuitwa kwa mtu ni unapopata uwezo wa mali na afya funga safari uende ukafanye ibada ya haji ndugu mwislamu wao ukifika kule makka ndio mara ya kwanza labda unaiona alkaba mbele yako ndio mara ya mwanzo unaiona al-Kaaba iko mbele yako hivi wallahi utabubujikwa na machozi na utaanza kulia ovyo na utakumbuka mambo mengi sana yamewahi kutokea katika sehemu hii na utakumbuka kwamba katika sehemu hii aliwahi kuwepo kiumbe bora katika viumbe vyote ambaye ni rasulullahi sal llah al wasalam hairuhalillah kiumbe bora rasulullah, Ki rasulullah aliwahi kuwa hapa akaswali akakanyaga sehemu hii akafanya ibada ya haji na mimi pia nimepewa nafasi kama hiyo walikanyaga watu baada ya mtume ambaye ni masahaba watu bora baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume waliotangulia vile waliwahi kuwa katika sehemu kama hii wewe naye utaanza kulia utamuuliza utajiuliza mwenyewe kwa kweli mimi ni nani hata nikapewa nafasi hii kuja katika sehemu takatifu kama hapa na utakumbuka matukio mengi sana ambayo amewahi kutokea hapa imewahi kuangamizwa umma fil majeshi ya abraha wakati amekuja kutoka yemen anakuja kuivunja alkaaba ndani ya majeshi yake ikiwepo na ndovu na ndo mara ya mwanzo wa arabu anaiona ndovu na maana ikaitwa fil nndo inasemekana hiyo ndo katika mwaka ambayo mtume alizaliwa waliangamizwa watu hapo mungu anasema tara kaifa faala rabuka biashabilfi watu wa ndovu yani Mwenyezi mungu walituma majeshi yake kutoka mbinguni majeshi ya ndege ndege kama njiwa na kila ndege imebeba mawe kutoka ine ya moto wa jahannam mungu anasema tarmihim bihijarati min sijil sijil ni wadin fi nari jahannam ni shimo katika mashimo ya moto wa jahannam wamebeba jiwe kutoka motoni na hiyo jambo la ajabu kila ndege aliyobeba mawe kutokana na moto wa jahannam ajabu ni kwamba hizo ndege haiungui kwa hiyo kwa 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 mawe na ni moto lakini hiyo jiwe ikianguka juu ya mtu inamfanya e anakuwa ni sawasawa na matope iliokanyagwa na watu imesagwa sagwa, sagwa. ilitokea kwenye lkaba utakumbuka mwaka wa kumi ambayo kuna riwaya nyingi wanazuoni wameizunguzia hapa mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiteka maka yeye na maswahaba katika fathi maka wameingia ndani ya maka mtume anawatangazia makuraish anawaambia man dakhala masjidan fahuwa aminan wa abu Sufyan fa fahuwa amin mtu yoyote ambaye atakaingia msikitini atakuwa ndani ya amani hatadhuriwa na yeyote atakaingia ndani ya nyumba ya abu Sufyan atakuwa ndani ya amani na yoyote atakaingia ndani ya nyumba yake akajifungia atakuwa ndani ya amani na ndio maadui wote wa waislamu na uislamu wa wakakamatwa wale maadui wote waliomfanyia khiana mtume na masahabaa wakashikwa wakiwa wengi wakaletwa kwenye alkaba kama alivyotaja mubarak puri katika al lmahtum kisha mtume anawauliza atadhuruna ma ana failun bikum ii mnajua mimi nitachukua hatua wa gani kwenu nyinyi baadhi ya wanaenda huku wakirudi huku wanamwambia mtume ssa hawa watu wanafaa kukatwa shingo wale watu wanamjibu mtume wanamwambia ibn akhin karim wewe ni ndugu mwema na ni mtoto wa ndugu mwema maana yake tunatarajia mema kutoka kwako ndo mtume anawambia idhhabu fa antum ltulaqa nendeni nyinyi mko huru abdullah ibn umar anasema wallahi katika sehemu hiyo ile ukelele ya watu kupiga shahada maana yake wanasilimu utafikiri watu walikuwa wako sokoni na ndio unaona hii ni ushahidi tosha kwamba uislamu haikuja kwa hai nche ya upanga haikupitia katika njia ya jihad kuja kuwalazimisha watu kama wanavyodai baadhi ya watu ambaye ambaye ni yani katika makafiri ambao wanaona hivyo kwamba uislamu ulikuja kupitia jihad hapa ni mfano mzuri mtume alimlazimisha nani kwa khiari yao wenyewe wakaslimu lakini ndugu muislamu katika alkaba hii naona wakati unakwenda katika alkaba inatakana wewe uzunguke mara saba utaanza na tawafuludum hii twaf audum unaanzia raundi ya kwanza kwenye jiwe jeusi al hajlaswad hapo ndo mahali utakuwa unahesabia. unaanza kuhesabia kwenye kona hapa ukienda ukifika hapa tena na raundi moja basi nitakana uende raundi raundi saba na mtume صلى الله عليه وسلم alipokwenda raundi tatu ya mwanzo alipokuwa na al-Kaaba. raundi tatu ya mwanzo aliwacha sehemu ya kifua yake na mabega yake ikawa wazi inaonekana kifua yake sehemu hii moja akawa amefunika huku lakini huku yote iko wazi wanasema wanazoni kwa sababu mtume kuonesha kuonesha nguvu manake jambo la ajabu mtume amekwenda haji akiwa na umri wa miaka na akizunguka ile raundi tatu ya mwanzo mtume amehitaja inaitwa harwala manake ni kwenda mbio mtume alikuwa anakwenda mbio anawawacha maswahaba nyuma ambayo wengi wao walikuwa ni wadogo kiumri huyu ni wa miaka miaka na moja anatoka mbio mkuku anawawacha nyuma baadhi ya masahaba hata katika ile sai safa marwa sasa hivi ukienda katika nchi ya saudi arabia imeweka green light mtume alikuwa anatoka mbio hapo na ni mbali kama mita mia mbili anatoka mbio kuonesha mtume ndio mtu wa kwanza ambaye aliochunga afya yake kwa kweli mtume anawaimiza watu kuchunga afya zao na yeye ndio wa mwanzo anaonyesha mfano leo nani miongoni mwetu atakayefika miaka 60 anaweza bado kuinua mguu wake illa man rahima llah wachache miongoni mwetu leo wengi wetu sisi tunakuja kuichunga afya yetu wakati imeshapotea wakati imeshapotea na unamuona mtu sasa anaanza kuchunga afya yake chakula nachokula anapima kiasi ya chakula kuna baadhi ya chakula hali wakati wa kula sasa wakati ilikuwa inatakana wewe uichunge afya yako bado uko naye hii ni tunu umepewa ni nafasi nzitu ambayo watu wengi hawana na kama huamini tembea hapa Kinyato Hospital ukaangalia ni mwislamu kuna watu wanaitafuta hii afya ambayo mimi na wewe tuko naye tunaichezea eh. wanaitafuta kwa kuinunua kwa pesa lakini hawezi kupata lakini mwangalie mtume sala sallam anawaeleza watu masala ya afya na yeye ndo nambari moja anaichunga afya yake leo sisi wengi hatuwezi kuongelea mambo ya afya kwa sababu sisi wenyewe ndo ambaye hatuna afya unajua katika kitabu cha shamaili l muhammadia ya imamu tirmidhi mtum muhamad sallam anafariki na six packs, unajua six packs? mtume akifa tumbo yake ina, ina milima kama vile mtu anavyokwenda gym anabeba vyuma anafanya press up na sit ups. ndo mtume tumbo yake imekufa akiwa hivo amekufa naumri wa miaka 63 sasa sisi hapo wengi wetu tunakuja kuichunga afya yetu wakati imeshapotea na hii ni hasara hii afya ndugu islamu ni tunu katika maisha yako ichunge fanye mazoezi pima chakula unachokula sio kila vyakula vyakuliwa funga saumu za sunna hii ni kwa ajili ya kulinda afya yako nano mtume alikuwa kitoka mbio bado ana miaka stii na moja subhanallah lakini labda niwaelezeni kitu kimoja hapa hii katika kila mahali unapokwenda wewe kwanza katika ibada ya haji subhanallah utashangaa kulingana na hadithi ya mtume mbingu ziko wazi dua ni mustajab ukizunguka alkaba ukiomba dua mbingu siko wazi baina ruknu yamani na hajr laswad dua ambao unafaa kuleta pale kulingana na vile mtume alivyofundisha ni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar dua ni mustajab katika hahajr laswad ili jiwe jeusi ina mambo ya kuelezea ndugu nduguislam اللي يجيو اسلياك اللي توكا بيبوني صلى الله عليه وسلم سما نزل الحجر الاسود من الجنه وهو اشد بياضا من اللبن فسودته خطايا بني ادم يعني الحجر الاسود اللي تيرمش يوكا بيبوني يعني بعدنا إبراهيم، لا اسماعيل كوجين الكعبه mnyezi mungu akamkabidhi Jibril alayhi salam ili jiwe akaiteremsha kutoka mbinguni akaja akamkabidhi nabii ibrahim nabii ibrahim akaiweka kwenye kona ya Kaaba. ikiwa nyeupe zaidi ya maziwa unaona maziwa alivyokuwa nyeupe kwanza maziwa yangamia eh? basi nyeupe zaidi ya maziwa lakini mtume anasema fasawadathu khataya bani adam hili jiwe limefanywa kuwa nyeusi kwa madhambi ya binadamu yaani wewe unapokwenda kuibusu ukipita pale kwenye alkaba kwenye, kwenye haji aswad madhambi yako yanadondoshwa mdondoko mkubwa wewe una habari ndo maana ili jiwe ilikuwa nyeupe zaidi ya maziwa imekuwa nyeusi kuliko hata mawe ya subiri kuliko makaa sasa swali ambayo inaikuja muislamu ikiwa madhambi ya binadamu imeweza kuifanya mawe kuwa nyeusi hii madhambi lao mimi na wewe tutakuwa tunayafanya yataleta madhara gani katika mwili yetu na hii mwili ni mwili wa nyama tu italeta madhara gani bila shaka itakuwa ni madhara makubwa ndio unaona mwenyezi mungu taala akatuharamishia mambo ya madhambi madhambi yoyote nakudhuru wewe na mimi si kwamba mungu anafaidika wala anapata hasara Fa, ha, ukiiacha faida ni yako wewe na ukiyafanya hasara ni yako wewe ndio unaona madhambi ndio ambaye inamtia mtu hofu madhambi ndio ambaye inamzeesha mtu kabla ya wakati wake wewe unamwona mtu ni kijana na sura za kizee madhambi ndio inamtia mtu hofu madhambi inaondoa baraka katika maisha yako madhambi ndo ambaye inamfungia mtu riski yake madhambi inakupatia inampatia adui yako nafasi juu yako madhambi hakuna kitu kibaya kama madhambi mpaka mtu ana kijana mdogo anatembea barabarani ukimwona utafikiri ni mzee kumbe amefanya baadhi ya madhambi mpaka anaonekana ni mzee na lao anapata mtoto anazaa mtoto mke wake anajifungua eh? anajifungua mtoto na sura za kizeezee ujawahi kuona hiyo madhambi haya ndo mungu akatuharamishia jamani ndio unaona mtu yoyote ambaye anayefanya madhambi ya kumshirikisha mwenyezi mungu ya kuzini ya kujihusisha na mambo ya riba ya kucheza kamari ya kusikiza mziki ya kusengenya ya kunywa pombe unaidhoofisha nafsi yako unaelemeza mwili wako ikiwa leo madhambi imeweza kuifanya mawe kuwa nyeusi iliyotoka peponi haya madhambi yana madhara makubwa sana katika miili yetu waislamu lakini ndugu mwislamu katika sunna hii hajar al aswad inatakana katika sunna uipate kuibusu uende pale nafasi ipo uibusu ndo mtume alivyofanya na ikiwa uwezi kuibusu kwa sababu ya msongamano ya watu angalau iguse kwa mkono wako alafu ibusu mkono wako kama maswahaba alivyoelezea mtume alivyofanya na wakati mwingine msongamano ni kubwa una bakora au kijiti iguse kwa kijiti yako au bakora yako ibusu ile kijiti ndo sunna si kwamba inadhuru au inanufaisha seidna umar alipozumza naye ili jiwe alipokwenda kuibusu alizumza naye akaiambia inni alamu annaka hajarun la tadhuru wala tanfaa mimi najua wewe ni jiwe kama mawe zingine tu haudhuru wala unufaishi Walaula anni raaitu rasulu, rasulullahi salllah alaihi wasallam yuqabiluk ma qabaltuk Lau mimi saidna umar muona mtume anakubusu mi pia nisinge kubusu mimi nakubusu kwa sababu mtume alikubusu lakini wallahi katika sunna nitakana uibusu ili jiwe na lao utapata nafasi ya kuibusu ijiwe moyo wako utafurahika furaha ambayo hujawahi kufurahika duniani moyo wako utafurahika furaha zisizokuwa na kifani unajua kwa nini kwa sababu mwenyezi mungu amekupa fursa ya kuibusu jiwe kutoka peponi si mawe ya duniani hii jiwe kutoka peponi utafurahi ya ajabu na utaanza kulia ovyo na ukitoka pale kuna akili nyingine inakuambia rudi tena ile furaha uliokuwa naye unajua katika sehemu ya peponi hatuna nafasi ya kuelezea zote hizi waislamu katika ibada ya haji kwa ujumla katika mji wa maka kulingana na hadithi ya mtume kuna sehemu za peponi ardhi sehemu ya peponi katika ardhi na katika mji wa madina pia ipo kulingana na hadithi ya mtume mojawapo ni hii jiwe, jiwe jeusi ili ni mawe kutoka peponi nyingine mtume anasema ni ruknu yaman na makamu ibrahim makamu ibrahim ndo kuna vikwato na vi kuatu, nabi ibrahim utaona nyayo zake ziko pale sasa yaman mtume anasema inna rukn wal maqam yaqutan min yaquti ljanna tamasa azza wa jalla nurahuma walaula anna allah tamasa nurahuma laavata ma bain lmashriq walmagrib mtume saa wa sallam anasema hakika ruknulyaman na maqamu ibrahim ruknulyeman ni kona ambaye ukitoka unakwenda katika haji laswad hiyo kona ndio inaitwa ruknulyeman na maqamu ibrahim iko mbele hapa ukisha, ukisha, kaba ndio hii mfano ni square hivi rukunu basimaqamu eh, ibrahim utaiona vikwato nabi ibrahim mahali Ibrahim alikuwa akikanyaga akiijenga lkaba vikwato vyake viko pale na ndo hapo alipopanda kuadhinia watu waje wafanye ibada ya haji nizimbo alipomwambia adhinia watu waje wafanye ibada ya haji sasa vikwato vyake vimebaki pale sasa mtume anasema hakika al-Yaman na maqamu ibrahim yaqutani min yaquti ljanna ni madini mbili katika madini ya peponi madini maana yake ni aina ya dhahabu minerals katika madini ya peponi mwenyezi mungu subhanahu wataala alotukuka ameifunika ame amezifunika nuru yake hizi mbili na laula mtume anasema lau kama mwenyezi mungu asingefunika nuru yake basi ingeweza kung'aa ingewaka al-mashriq wal maghrib baina ya mashariki ya dunia na magharibi yake hata hapa Kenya tungepata kuiona mwanga kuionamwangazawake hizi ni sehemu ya peponi katika ardhi na tutakuja kuona mengine kule Madina ikiwa Mwenyezi mungu atatufikisha labda kama wakati tatu lakini sasa ukishamaliza mfano tawafu ndugu muislamu unakwenda wewe mfano katika makamu ibrahim hapo apo rak'a mbili kisha unaomba dua dua ni mustajab makamu ibrahim ndo mahali kuna vikwato vyake malengo ya, na, ya vikwato ya nabi ibrahim kuwa pale ni kupewa funzo wewe na mimi kwamba huyu nabii kuna mambo ya kuigizwa kui, kui anafaa kuigwa myezi mungu anasema qad kanat lakum uswatun hasanatun fi ibrahim hakika nyinyi mna kielelezo bora kutoka wa nabii ibrahim alaihi una mambo ya kuigwa kwa huyu nabii na inatakana wakati mwingine tuje tuzumzie tu tarehe a huyu nabii ana mambo katika maisha yake si wewe uone Ibrahim pale nyayo zake uanze kusema jamani kubwa walikuwa ni watu wakubwa hivi miguu mikubwa mirefu ukashangaa mpaka leo iko hai iko hivi Mungu ah si malengo hayo malengo inatakana tufate nyayo ya huyu nabii anbiya baba wa mitume wote ambaye anatajwa ndani ya swala usipomtaja ndani ya swala uenda swala yako ikawa na naa maanaake kizazi chake chote kimetokana na manabii kwa hivyo nitakana tuige mfano katika huyu na ambapo nafasi atuna ya, ya kuelezea lakini pale unapotoka baada ya raka mbili unakwenda kunywa maji ya zamzam almau lmbaraka maji ya zamzam ilobarikiwa subhanallah maji ya zamzam ilobarikiwa mtume anasema inaha taamu tumin wa shifau sukmin ni chakula yani ni maji unakunywa lakini ni sawasawa na mtu kula chakula ukila wewe ni kama umekula chakula ya kila ina virutubisho ambao unaitakawewe katika maisha yako katika vyakula vingi na ni ponyo ni tiba kwa maradhi mengi wanasema wanazuoni sayyidul miyah baba bwana wa maji yote duniani maji yote ambayo unaijua wewe duniani baba yao ni maji ya zamzam bwana wao ni maji ya zamzam taja maji ya mvua maji ya kisima maji ya, ki... ya, ya mto maji ya bahari maji ya ziwa basi baba yao ni maji ya zamzam sayidu lmia wa ashrafuha wa ahibuha ila nufus Ndio maji iliokuwa na sharafu na subhanallah ukikunywa unaona raha unajua maji ya hii ukinywa glasi moja mbili subhanllah unasikia tumbo yako imejaa hata imeanza kuvimba lakini maji ya zamzam unakunywa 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 wala utosheki unakunywa unajimwagia unakunywa unakunywa unataka kuendelea tu unaweza ukapiga raundi tena ukarudi ukanywa wala utosheki ajabu ndio hiyo h ndo mtume akasema kama hadithi al lalbani almau zamzam lima shuriba lah maji ya zamzam ni -zam kwa ile nio uliokunywa naye mungu amekupa nafasi ya kuweza kuikunywa maji hii ambaye imechimbwa miaka hizo imepita miaka mingapi leo toka jibril alaihi salam alipoyachimba hii maji kisima hichi kwa mabawa yake na ndo akaja mama eh, hajara akasema zam zam manake imetosha imetosha isiendelee ndio mtume anasema rahimallahu ummu ismaeel mnyezi mungu amhurumie mama yake ismaeel lau kama asingefanya hivyo hii maji ya zamzam ingekuwa ni gharka ingekuwa ni mito na naingeanza kughariki naingeweza kuleta maafa katika dunia na nitoka wakati huo mpaka leo inanywiwa mamilioni ya watu katika msimu wa haji hasa watu wanakunywa wanaogea wanabeba inapelekwa mashariki masharikiardhuwa magharibiha katika mji wa madini inapelekwa kila siku na wala haishi na madini yake haipotei unajua maji yakisima ukishakunywa kwa muda mfano wakati wa ukame inapotea maji nabidi tena mchimbe zaidi au mgojee msimu wa mvua ndo maji ingie tena lakini maji haipungui na haishi wala haipotezi madini yake nema miongoni mwa neema mwanema, katika ibada hii unaona zawadi kubwa ya mtu kumletea mtu anapotoka haji ni maji ya zamzam na tende ya ajwa ambayo inapatikana ina katika mji wa madina hayyote isipokuwa ndani ya mji wa madina ajwa mtu anasema hii ni tende ambayo ilobarikiwa na ina, inaondoa sihiri mtu yote anayekula hii tende saba kila asubuhi na na jini katika mwili wake inafukuza jini ndani ya mwili wa mtu inaondoa sihiri katika mwili wa mtu zawadi kubwa sana hiyo sasa unapotoka hapo ndio sasa unakwenda sai safa wal marwa safa Marwa kutoka safa mpaka marwa ni mita 400 mita mia nne kutoka safa mpaka marua ni mita mia nne mi, mita mia nne ni, ni sawasawa na mtu kuzunguka uwanja wa kasarani mara moja ndio mita mia nne basi natakana uende mara saba mara saba manayake moja mbili tatu nne tano sita saba na ukimwangalia huyu mwanamke hajara ndo bado ameanza anza kujifungua bado ananyonyesha alikuwa anatoka mbio wakati mimushia, mimushia, waka chakula imemwishia na maji imemwishia mtoto wake anahitajia chakula anakwenda mita mia nne mara saba alikuwa na nguvu kiasi gani huyu subhanallah alikuwa na nguvu kiasi gani na ndo mtume akitoka mbio pale na haa, baina katika safa na marwa vile vile kule mbele ukifika unasimama dua ni mustajab unaomba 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 unajiombea mwenyewe unawataja watu kwa jina unaiombea hii umma kila sehemu ndislam lakini labda liwarudishe nyuma katika katialaba katika msikiti wa -ka lkaba ukiswali swala moja katika wa Kaaba unaandikiwa mbele ya mungu ya kwamba umeswali swala laki moja mtume anasema kwamba alsalat fi lharam hapa anakusudia haram maki afda min salatin fi ma siwa swala moja kwenye msikiti wa Kaaba ni bora kuliko swala laki moja wanasema ni bora kuliko swala la kimoja maanake utaandikiwa kwamba umeswali swala la zaidi laki moja tena na unaona hapo wanazuoni wanakubaliana na hii kaul ndio kaulu rajih kwamba haijalishi ni swala za faradhi au swala za sunna madamu umeswali unaandikiwa kwamba umeswali swala laki moja cku mfano wewe umeswali swala tano tu katika msikiti wa Kaaba. swala tano peke yake ya faradhi alfajiri ya dhuhuri alasiri magharibi na isha hiyo ni swala lakitano umeswali wewe ukiswali siku mbili swala tano swala tano unaandikiwa kama umeswali swala milioni moja kwa siku mbili tu swala milioni moja sifikiri sisi katika hii umri ambayo tuko naye hapa duniani ya miaka ssb tutaweza kufikisha hizo swala milioni moja hatuwezi hata wewe fanya hisabu mwenyewe swala tano kwa siku kwa mda wa mwezi ni swala ngapi kwa mwaka inakuwa swala ngapi fanya kwa miaka sabini ikizidi sana laki moja na na tena katika mji wa makka ukiongeza swala za sunna kwa siku sunna ya qablia na baadia swalati dhuha swala ya witri swala ya tahajud wewe kwa siku umeswali swala zaidi ya milioni kwa siku sasa kwa wale ambao watakaoswali swala kwa wiki nzima katika msikiti wa makka wanaswala ngapi wale ambao wanaoswali mwezi mzima wako pale wengine miezi miwili wengine miezi mitatu wanaoishi kule ndio hapa nikawaambieni waislamu nafasi ya mwislamu kuingia peponi katika ibada ya haji ni kubwa sana kuliko sehemu ingine yote kuliko sehemu ingine yote angalia mfano unapokuwa kule makka katika msikiti wa haram ya makka kila baada ya swala ya faradhi kuna salati ljanaza utashangaa jamani kama kuna watu wanakufa duniani khasatan katika msimu wa haji watu wanakufa katika mji wa makka watu wanakufa madina pia watu wanakufa lakini maka watu wanakufa zaidi utashangaa nakwambia watu wanakufa ya ajabu yaani si kwamba wanagongwa na gari au wanajiua hapana dhalika fadlullahi yutihi manyashaa ni fadhla ya menyezi mungu subhana taala anampatia mtakaye kulingana na hadithi ya mtume mtu yoyote anayekufa ndani ya mji wa Makkah na katika mji wa madina huyu ni miongoni mwa watu ambao wako ndani ya rehma ya mwenyezi mungu si tulipokwenda kule kama miaka mitatu minne iliyopita wale wenyeji wetu ambaye walitupokea kule wanatuambia kuanzia leo tutawaambieni katika kila swala ya faradhi kuna jeneza ngapi katika ibada ya haji Subhanallah tuliona mambo ya ajabu sana Akatuambia leo katika salati lfajiri kuna jeneza ishirini na mbili ilipofika wakati wa dhuhuri wakatuambia kuna jeneza arba na moja ilipofika wakati wa laasiri tukaambiwa kuna jeneza kumi na mbili ilipofika wakati wa magharibi wakatuambia kuna jeneza thathi na sita ilipofika wakati wa isha tukaambiwa kuna jeneza ishirini na nane na hii ni kila siku subhanallah watu wanakufa haina mfano wake sasa kwa nini niwaelezeni mambo ya watu kufa katika mji wa makka أنا حديثه المطمي. مطه حسن لما متى جاء في مسلم من شهد الجنازه حتى يصلي عليها فله قيرات ومن شهدها حتى تدفن فله قيرتان قالوا وما القيرتان يا رسول الله ala mithlu jabalain laimain wa fi riwaya kulu qiratin mithla uhudin mtume anasema yeyote atakayeshuhudia jeneza mpaka akaiswalia utalipwa kirati moja ndio unaona mtu unasikia jeneza imeletwa hapa msikitini usiache kuiswalia ndi mwislamu leo watu wengi jeneza naletwa pa msikitini hasa katika msikiti wa salamu hii msikiti wa nur msikiti wa majengo ndio watu wanakufa zaidi wanapelekwa katika misikiti hizi mtu akiletwa jeneza hapa anauliza kwanza nani amekufa huyo? ikiwa hamjui eh, wacha kuhudhuria jeneza yake hata kumswalia pia hatumswalia sasa unaacha kitu cha thamani katika maisha yako nakwambia. Ndio maana limetaa kuambiani hadithi hii mtume anasema yeyote atakaeshuhudilia atakayehudhuria katika jeneza mpaka ikaswaliwa atalipo kirati moja man shahidaha hatta tudfan na yeyote ambaye atakayehudhuria jeneza akaiswalia na akaenda makaburini akazika falahu qiratan atalipo kirati mbili Maswahaba ridwanllah alaihim wanamuuliza mtume Wa mal qiratan ya rasulullah qirati mbili ni kitu gani hii mtume akasema mithlu jabalain ladhimain ni, ni mfano wa majabali mawili mikubwa katika riwaya mtume anasema kila kirati moja ni mfano wa uhud uhud ni jabali ambayo iko madina ni refu kuliko mount kenya na ni pana pana ya ajabu basi ukimswalia maiti peke yake utalipwa thawabu ya jabali moja mfano wa Uhud na lao utamswalia na ukaenda kuzika utalipwa majabali mawili ya thawabu na unaona wanazuoni wanasema mtume alipotaja kwamba ni janaza ni janaza kwa hivyo imekuja jeneza mbili ukaswalia peke yake una, majene, una, una majabali mawili ya thawabu ikija jeneza kumi wewe una majabali kumi ya thawabu sasa katika mji wa maka watu wana majabali mangapi ya thawabu kwa siku majabali ya thawabu kwa siku ndio nikawaambieni waislamu nafasi ya mwislamu kuingia peponi katika ibada ya haji kwa mtu mwenye kufahamu na akatekeleza masharti yake nafasi yake ni kubwa ambayo haina, wake. haina wake ni muislamu katika ibada hii ni muislamu unaona wakati vymeshalikata miongoni mwa sehemu nyingi ambayo ina, ina mafunzo mengi na mambo ya kuzingatia ndani yake ni katika sehemu ya mina katika sehemu ya mina ina mazingatio makubwa sana ambapo hapo mahujaji watakaa muda wa siku nne lakini miongoni mwa sehemu iliyokuwa na mafunzo makubwa na athari kubwa katika maisha ya haji ni jabal arafa siku ya arafa katika uwanja wa arafa hakuna siku ambaye ina athari kubwa na mafunzo ya kuzingatiwa kama katika mlima huu na ndio siku ambayo menyezimungu Subhanahu wa taala anateremka wakati wa mchana siku zote Mungu anateremka wakati wa usiku lakini siku ya arafa anateremka wakati wa mchana mtume saaaaw sallam anasema ma min yaumin aktharu min aya, an yutika allah abdan min annar fihi min yawmi ya arafa hakuna siku ambayo menyezimngu anawawacha watu kutokana na moto wa jahannam kama siku ya arafa wa innahu yadnuu انا تريمك أنا وامتشان انا وقريبية كبيرة وجواكي ويونا باري خاصة محجاج ويباهي بهم الملائكة كتكسيكوهي ومن يزمغو انا جفخير مبالي ملائكة انا جثف مبالي ملائكة فيقول ما اراد هؤلاء هاواتو نتكانيني هوا نتكانيني جماني دم يزمغو سبحانه انا وامبيه ملائكة اشهدكم اني قد غفرت لهم nataka muwe mashahidi wangu nyi malaika mungu hana haja ya ushahidi wa malaika ndio ijulikani kwamba anasema ukweli Mnyezi Mungu ni mkweli daima Mnyezi Mungu anasema waa ada mnllah ila waman asdau min llahi haditha nani mkweli kuliko mungu jamani hana haja ya ushahidi wa malaika lakini anaonyesha uzito wa maneno ambayo atakuyatamka mbele ya malaika Anawaambia nataka nyi malaika mwe mashahidi wangu Ndio maana ikaitwa mashhud anni kad ghafartu lahum mimi nimewasamehe wote, Nime wote hawa wale ambao wamesimama katika uwanja wa arafa na sisi wengine hatukujaliwa kwenda kufanya baada ya hija tunafunga saumu ya arafa tunasamehewa tuna, tuna, tuna madhambi ya miaka miwili ndio unaona mtu asije akakukosesha hiyo anakuambia arafa ya nchi yetu ni kesho na mahujaju wamesimama katika uwanja wa arafa hapa kuna nukta moja tu waislam katika hii masala ni mambo marefu lakini nataka kutaja nukta moja tu ibada ya arafa saumu ya arafa na ibada ya kuchinja ilikuwepo kabla ijafaradhishwa ibada ya haji lakini ilipofaradhishwa haji mwaka wa tisa mtume alikwenda hija mwaka wa kumi na mwaka wa kumi na moja mtume akafariki sasa alipokwenda haji katika mwaka wa kumi ndo mtume akaweka kila kitu mahali pake akasema kwanza alhaju arafa hija ni arafa na baada ya kutoka arafa kesho yake ni yaumu nahar ni siku ya kuchinja hata anawauliza maswahaba leo ni siku gani wanamwambia leo ni siku ya kuchinja jana ilikuwa siku gani siku ya arafa kesho itakuwa ni siku gani anawakumbusha maanayake anawaonesha kama vile ilivyokuwepo ibada zingine zote kabla ijafaradhishwa ibada ya swala ilikuwepo kabla ijafaradhishwa ibada ya saum ilikuwepo kabla ijafaradhishwa hata nabi isa alehssalam alifunga siku 40 na mtume alipokuja ndo akaweka ilipofaradhishwa ibada ya saum ya ramadhan ndo mtume akaweka kwamba ni siku 30 na inafungwa katika mwezi kadhaa na inafanywa kadhaa kwa hivyo ibada zote zilikuwepo lakini mtume ndo ambaye alikuja akakamilisha dini ndio unaona alipomaliza ibada ya haji akawaambia maswahaba kulingana na aya ya quran al alyauma akmaltu lakum dinakum sasa dini imekamilika kabla hapo kamilika sasa mtu anakuja anakuambia hapana hii yetu hii ya kule wanaosimama arafa ni tofauti na yetu huku nchi yetu anakosea hapa wanasema tofauti kwa sababu ya muandamo wa mwezi wale wana mwandamu wao na sisi tuna muandamo wetu wengine wanakuambia bana yezekani Kua arafa ni moja peke yake duniani wewe ushawahi kusikia kuna Labor day tofauti duniani tarehe moja mei ama krismasi kwamba kuna tofauti tofauti katika nchi siku ni ile ile hata hao ambaye leo makafiri wasiojua hawajui chochote wanajua siku leo ni hii hata kama wengine wako mbele na wengine wako nyuma ndo unaona arafa ni siku moja peke yake duniani dmwislam hakuna arafa mbili arafa ni moja tu kama ilivyokuwa ilivokua lilaad ni moja peke yake duniani hakuna hakunaleaa mbili na ndivyo itakavyokuwa siku ya kiama itakuwa ni siku moja na ni siku, siku ya ijumaa hakuna kiama mbili kwamba kiama itakaposimama siku ya jumaa kuna baadhi ya nchi watakuwa bado wako nyuma alhamis kuna wengine washavuka jumamosi kama wanavyowaambia watu hawa kwenye ijumaa itakuwa ni moja tu dunia itasimamishwa pap kama kufumba macho na kufumbua sasa hii ni siku kubwa sana ndugu nduguwislam na miongoni mwa siku ni siku ya muzdalifa ambayo ina athari kubwa sana katika maisha ya, yamahujaji na ina mafunzo makubwa sana miongoni mwa sehemu ambayo ina athari kubwa vile vile eh, ni Subhanallah ni siku ya yaum lhaji akbar unajua mahujaji baada ya kutoka kutoka arafa wanakwenda kulala muzdalifa na hapa muzdalifa walikuwa wnalalatu hata mtume alilala tu kwa sababu kesho yake kuna kazi kubwa sana kwa mahujaji ndio kazi ngumu hakuna siku iliyokuwa ngumu kwa mahujaji kama siku ya al haju lakbar siku ngumu sana siku hiyo ndio watatoka wao kutoka muzdalifa watakwenda jamarat unajua wao mahujaj hawana salati lidi sisi huku tutaswali salati lidi wao hawaswali salat lid wanasema baadhi wanazuoni idi ya mahujaj ni jamarat watakwenda jamarat laqaba eh, wanapiga mawe wakitoka hapo wanarudi mina wakifika mina wanatarajia kwamba wanyama wao wameshachinjwa kwa sababu wale maajenti wamelipwa pesa tayari wanajua wameshalipia imeshachinjwa sasa ndo hapo sasa wananyoa nywele sehemu za mwili wanakata makucha alafu wakitoka hapo wanakwenda tawaful hifadha na subhanllah kutoka mina kwenda kwenda kwenye alkaba sio mbali hivyo lakini ni mwendo hakuna gari inayetembea ile jamu ya watu ambaye iko pale haisemeki sasa ni mwendo watu wanatembea ya ajabu ukishafanya tawafu lifadha uende ufanye sai tena urudi mpaka mina na hii hapa mina ndo masahaba ma, ma, ma mahujaji watakaa muda wa siku nne kwa ujumla wakienda kila siku ina maelezo yake lakini kuna nukta bili tutakanimalizia hapa katika mji wa madina katika sehemu ambayo ina athari kubwa sana kwa mahujaji ni mjiwa Madina mji wa madina kwanza ile duniani kama msikiti wa Madina Masjid Nabawi wallahi kwa mtizamo ambao tulitizama sisi tulipokuwa kule hii msikiti wa Jamia Mosque ambayo tunaiona hapa ambaye ndio labda msikiti mkubwa sana east Africa. inaweza ikaingia ndani ya msikiti wa madina ya mtume mara sitini na nawambieni waislamu namna msikiti ulivyokuwa mkubwa tulipokuwa na wenzetu kule tulianza kutembea kutoka mwanzo kwenye ukuta ya mwanzo kwenye, kwenye, kwenye kibla huko mbele mpaka mwisho huko tunatembea haraka haraka hivi ilituchukua takriban daka kumi na mbili kufika huko na ni ma, ma, miraba minne ukienda hivyo pia ni hivyo hivyo ni msikiti mkubwa w ajabu ambaye ukiswali swala moja unaandikiwa swala elf moj katika msikiti wa Makkah swala lakimoja katika msikiti wa madina swala el1 lakini kitu ambacho nataka niwaambieni hapa ni mambo mawili jamani kulingana na hii kulingana hadithi ya bwana mtume mtmesalam jambo la kwanza ndani ya msikiti wa mtume swalla radhi dakika mbili mbili tu tu eh, eh acha ni muhimu hii Uh, katika msikiti wa mtume saaw so sallam kuna sehemu inayoitwa raudha hii raudha ni ndani ya msikiti wa mtume ni sehemu ya peponi ndani ya msikiti mtume anasema ma baina beiti wa mimbari raudhatn min riyadhi ljanna baina ya nyumba yangu na, na, na mimbari yangu ni sehemu katika sehemu ya peponi unaiona nyumba ya mtume imeshikana imeshikana na msikiti. sasa mtume anasema nyumba yangu baina ya nyumba yangu na mmba yangu ba ya mtume unaiona ilivyokua ndefu si kama hii ndefu hapa katikati ni sehemu katika sehemu ya peponi. wanasema wanazuoni nitakana uswali raka bil pale ya sunna. na Mwenyezi Mungu sana pale dua ni mustajab. mbingu ziko wazi lakini lau utapata nafasi ya kuswali pale ukasujudu moyo wako utafurahika furaha ambayo hazina kifani unajua kwa nini utaanza kujiuliza baadhi ya maswali utasema labda mimi nimesujudu katika sehemu ambaye pia mtume alisujudu nimesujudu katika sehemu ambaye abubakar na umar na uthman na ali na maswahabu wengine pia wamesujudu na utaanza kulia kwa furaha na utajiuliza maswali mengi sana mimi nimepewa nafasi kama hii mimi ni nani hasa na udhaifu wote ambaye naye binadamu kwa ujumla na ndio ukitoka hapo unakwenda katika mlango tofauti sasa unakutana kaburi ya mtume alaihi wasallam utaiona kaburi ya mtume mbele yako ni subhanallah na utakumbuka mambo mengi ambayo mtume aliwahi kupitia wallahi dini tumeipata kwenye sahani ya chai tunaichezea na watu wametoka naye mbali waislam mtume amepitia mambo mengi sana na utamkumbuka mtume na utamtolea salam assalamu alaika ya rasulallah ukienda mbele kuna kaburi ya abubakar assalamu alaika ya siddiq يقول لك بور يا عمر السلام عليك يا عمر كشودتك هبوت كل بقي أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم